lead Dijo Guru Jirogat was a man of the people. He was ready to do the evangelization for the people here, and especially the poor. He was really ready to help the children of the poor, because most of the people who have undergone the high training and so on, he is the one who sponsors, either in the government schools or in our Catholic-owned school. Hakuwa na upakuzi, kabila yote, alikuwa anasaidia. Na alikuwa wana mpujua kuturukana uvarona uchumare unani. Hata wale wote, wako na elimu hawa isuri, aluizi tuwa lichomesa. Hata wote wale wako na mada hawa, maendeleo yote hiko isuri. Aloisi ndia lionesa sisi. Mbisho Gurokati alikuwa nasema, mimi nataka mumpendane, mimi nachukia mwingine, sisi yote tumeumbwa na Mungu. Hiyo ndio lugha alikuwa anatumia. Na yeye alikuwa ni mtu ya imani sana. Na alikuwa anapenda watu wote, si wa Kristo, si wa Islamu, alikuwa anapenda wote. Na wale maskini, sana sana maskini alikuwa anaweka mbele. Kujeka institutions, evangelization kupitia mashule. Hata Isiolo boys na Isiolo girls ndiye alifound. Hizo vizu walianza nazo kutoka Kisitu. Isiolo boys, Isiolo girls. Sasa ikaendelea hivyo. Kwa sababu alikuwa anatuambia ukisoma au watoto wako wakisoma, Isiolo imeinuka na Kenya imeinuka. Na kitu kingine au PMC watoto alikuwa anataka wasome na wakae within the compound ya kanisa. Hataki waende waitarati na wao wengine. So nilikuwa naona anatufunza kitu ya maana, na hii kanisa yetu imesimama sana sana kwa sababu ya ile msingi aliweka. Wale wa mama wa zamani wanajua alituwekea msingi ya kupendana mpaka wa leo. Mimi maisha yangu sasa kusoma ujana mpaka sasa, nimeona Wakristo wengi, tumekuwa na wao wengi hata mapande, lakini imani, faith, I think is my model. Kiimani alikuwa sawa, alikuwa naomba mpaka unaona vile amekuja uso ni kama analia. Yani unaona hiyo kitu inatoka kwa roho ndani ya mwili yake. Sasa ile ambaye nilifunza kabisa kando kujifanyia kazi, alikuwa anataka sana sana, na ndio najivunia hata wa leo kuweka kitu ya kwanza maombi mbele. Ukipata shinda, alikuwa anasema shinda iko. Lakini hiyo shinda utapata ombea kabla kitu kingine. Kile kitu ninaweza kusema ilipendeza mimi kwa Father George ni mambo matatu: mambo ya imani, mambo ya elimu, na kuheshimu utamaduni ya wale watu wa kutamu. Yote Father George aliendesha hiyo maneno kwa usawa. Dijo Guru Jirogat was a man of the people. He was ready to do the evangelization for the people here, and especially the poor. He was really ready to help the children of the poor, because most of the people who have undergone the high training and so on, he is the one who sponsors, either in the government schools or in our Catholic-owned school. Hakuwa na upakuzi, kabila yote, alikuwa anasaidia. Na alikuwa wana mpujua kuturukana uvarona uchumare unani. Hata wale wote, wako na elimu hawa isuri, aluizi tuwa lichomesa. Hata wote wale wako na mada hawa, maendeleo yote hiko isuri, aluizi ndia lichomesa sisi. Mbisho Gurokati alikuwa anasema, mimi nataka mumpendane, mimi nachukia mwingine, sisi yote tumeumbwa na Mungu. Hiyo ndio lugha alikuwa anatumia. Na yeye alikuwa ni mtu ya imani sana. Na alikuwa anapenda watu wote, si wa Kristo, si wa Islamu, alikuwa anapenda wote. Na wale maskini, sana sana maskini alikuwa anaweka mbele. Kujeka institutions, evangelization kupitia mashule. Hata Isiolo boys na Isiolo girls ndiye alifound. Hizo vizu walianza nazo kutoka Kisitu. Isiolo boys, Isiolo girls. Sasa ikaendelea hivyo. Kwa sababu alikuwa anatuambia ukisoma au watoto wako wakisoma, Isiolo imeinuka na Kenya imeinuka. Na kitu kingine au PMC watoto alikuwa anataka wasome na wakae within the compound ya kanisa. Hataki waende waitarati na wao wengine. So nilikuwa naona anatufunza kitu ya maana, na hii kanisa yetu imesimama sana sana kwa sababu ya ile msingi aliweka. Wale wa mama wa zamani wanajua alituwekea msingi ya kupendana mpaka wa leo. Mimi maisha yangu sasa kusoma ujana mpaka sasa, nimeona Wakristo wengi,
amekuwa na mambo mengi hata mapande lakini